Calma pra ser, Miguel, calma. Hata hapa ni mvua ya kawaida, lakini kilichotokea ndio hicho. Hebu njoo basi kama unaweza. Lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari nimevielekeza vifike huko. Wizara ya Afya kuja kushughulikia majeruhi, lakini pia Wizara ya Madini kuona nini kinatokea katika sehemu ambayo milima imeonyesha kutetemeka au imeonyesha kuporomoka. Jamani asante.